lakini na wananchi wote wa kawaida. Hivyo niwapongeze sana NMB kwa kuja na suluhisho hili. Naamini asilimia kubwa wa Tanzania watanufaika sana na huduma hii. Katika kipindi hiki ambacho dunia nzima inapambana na changamoto ya ajira kwa vijana, hii ndio fursa muhimu kwa vijana wa Tanzania kwa kujipatia mitaji midogo inayowezesha kuanzisha au kupanua biashara wanazozifanya kwenye maeneo yao. Sote tu mashuhuda jinsi ambavyo zamani ilikuwa ni jambo gumu kweli kupata mkopo benki. Hii ilitokana na masharti ambayo yalikuwa magumu kwa Watanzania wengi, ugumu ambao umekuwa ukipunguzwa polepole, lakini sasa kwa huduma hii ya mikopo ya kidigitali ambayo benki ya NNB inaizindua muda mfupi ujao, mtakwenda kumaliza kabisa tatizo la ugumu wa kupata mikopo kwetu sote, na mimi miongoni mwao. Wakati Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, alipozungumza na wamachinga mwezi uliopita, aliziasa sana taasisi za fedha kulizingatia kundi hili muhimu na kuhakikisha kwamba huduma za kifedha zinakuwa rahisi na rafiki kwao. Ndani ya kipindi kifupi tunashuhudia sasa NMB imeitikia wito na kuingiza sokoni moja ya suluhisho ambalo wanufaika wakubwa ni wafanyabiashara wadogo maarufu kama wamachinga. Hongereni sana sana. Sote pia tunafahamu kuwa kundi hili ni sehemu ya makundi yenye uhitaji mkubwa wa huduma ya mikopo na wamekuwa wanapita katika mazingira magumu kuweza kutimiza masharti ya mikopo kwenye taasisi mbalimbali. Mkuu wa mkoa amesema mikopo umiza. Mikopo umiza ni mikopo ambayo inaleta athari kubwa kwa mkopaji. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa hakika haya ni mafanikio makubwa na hatua moja muhimu katika maendeleo ya benki ya NMB na sekta ya fedha kwa ujumla. Uzinduzi wa huduma hizi unaashiria kuwa benki ya NMB imejipanga kupanua wigo wa biashara zake si tu maeneo ya mjini bali hata maeneo ya vijijini ambapo hakuna matawi ya benki. Ni matumaini yangu kuwa huduma hizi zitakuwa za gharama nafuu na kuvutia wateja wengi kujiunga na benki hii ya NMB. Maboresho yaliyofanyika katika sekta ya fedha yameleta matokeo chanya ambapo mikopo kwa sekta binafsi imeendelea kuimarika na kuongezeka kutoka shilingi trilioni 20.31 mwaka 2020 hadi kufikia shilingi trilioni 22.34 mwaka 2021, sawa na ukuaji wa 10.0% ikilinganishwa na ukuaji wa 3.1% mwaka 2020. Lengo kubwa la kimkakati la benki hii ni kuwafikia wateja, kuwafikia wananchi, kuwafikia watu wa kada mbalimbali. Na sio kuwafikia tu, kwanza kuwafikia kwa speed, jambo la kwanza. Lakini jambo la pili, kuwafikia kwa ubora wa huduma. Hiki ambacho tunafanya leo ni utekelezaji wa hayo ambayo mara zote tumekuwa kama bodi tunaisimamia management kuhakikisha kwamba tunayafikia hayo. Nitoe wito kwa wateja wetu ambao wataendelea kutumia huduma hii, itumieni kwa busara na watumishi wetu watakuwa tayari kuwasaidia kuhakikisha kwamba mnanufaika na mapinduzi haya makubwa ya kisekta na hasa ndani ya benki yetu ya NMB. Mheshimiwa Waziri Mkuu, imekuwa ni desturi ya benki ya NMB kuhakikisha kwamba makundi yote ya jamii yanafikiwa na yananufaika na masuluhisho mbalimbali ambayo kila mara tumekuwa tukiyaleta. Na hii tunayofanya leo haitakuwa mara ya kwanza hasa kugusa makundi haya makubwa. Ni hivi karibuni tumesaini mkataba na uongozi wa machinga taifa na tayari tumetenga zaidi ya shilingi bilioni 200 kwa ajili ya mikopo ya wamachinga. Tuna imani kwamba hii itaenda kuwasaidia hasa kukuza mitaji, na lakini pamoja na hii mikopo tutaenda kuhakikisha kwamba biashara zao pia zinakatiwa bima. Mheshimiwa mgeni rasmi, mara nyingi nimekuwa nikisema kuwa lengo letu ni kuhakikisha kuwa Ifikie wakati kila Mtanzania atakuwa katika umbali usiozidi kilomita 15 kuweza kupata huduma za kifedha, huduma jumuishi za kifedha, na sio tu huduma jumuishi za kifedha, lakini huduma jumuishi za kifedha zinazoweza kufikika kiurahisi kwa namna ya jinsi ya kuipata kiurahisi, ikiwa na maana ya gharama za kuzipata, riba inayohimilika na kila mwananchi. Tendo lililofanywa leo na NMB linakidhi hayo malengo, linaendelea kututhibitishia kuwa mabenki yetu yanaweza yakawafikia wananchi. Leo hii kwa huduma hii tunaendelea kuwa na imani kuwa huduma hii itamfikia kila Mtanzania pale alipo, bila ya kuwa na sababu ya kwenda kwenye jengo linaloitwa benki.